Sisi tukiwa Mount Kenya East, sisi tunajivunia hiyo kiti sana. Kwa sababu kutoka uhuru, kutoka wakati ya mkoloni, atu area hii hatujapata kiti kikubwa kama hizo. Ya pili ni kuonyeshana hata community ndogo inaweza toka kiongozi. Ya tatu ni pongezi ya Our Excellency President wetu. Watu sana. William Samuel Ruto. Kwa sababu hii kiti ilikuwa ya Mount Kenya na sasa imerudi Mount Kenya tena. Kwa hivyo ningeomba watu wa Mount Kenya wote tusapoti Professor Kithure Kindiki awe deputy. Kwa sababu ule alikuwa tulikuwa tumempenda sana. Lakini sana ameongea sana. Ameongea matope mpaka amefanya community zile zingine siaijie kutusukia. Ni kama tuko watu tumejipenda sana. Kwa hivyo sisi tunasupport Our Excellency President kwa kutupatia kiti, kuturundusia kiti yetu katika mlima Mount Kenya East. Eneo kama hii yetu yana huku Mount Kenya hii ya yana huku juu. Kidiga atakuwa anatuangalia kwa undani na atatuangalia akiwa kabisa. Ile ingine ningetaka kusema ni kuambia rais asante kwa yale ambayo ametufanya kwa sababu tumefinyiliwa miaka mingi. Na watu kutoka wakati wa Moi sasa tumefika wakati wetu hata sisi wenyewe tujifunie. Sisi tumeshukuru na kusema asante. Aende aunganishe kabila zote za Kenya. Kwa hivyo hakuna mlima, hakuna Kisii, hakuna Mbaluya. Kwa hivyo tunataka kufanyiwa kazi tukiwa kitu kimoja kama wana Kenya. Na tunasema tafadhali Bwana Kithure Kindiki, uangalie sana, sababu tangu sisi wananchi tuchaguane tuliona viongozi wote walikuwa kwa magari njuu wakifanya siasa. Tunataka kuona hiyo temperature ya siasa ikirundi chini. Sasa tuone mahospitali yetu imepata dawa, mashule yetu watoto wamesoma, barabara zetu zimetengenezwa. Kwa hivyo tuangalie hiyo maneno yote, watu watulie na tukae kwa amani katika Kenya. Tusione kama kuna jambo lolote lilifanyika mbaya, mtu asiwe na vurugu na ule mwingine. Tukae na amani na tukae Kenya moja. Kwa hivyo tutulie kabisa ndio tufanyiwe kazi. Mtu sisi wa Kenya tukirusha kura tunangojea kazi. Hii serikali, tafadhali mtoke kwa gari njuu, msitembee sana, ndio mwananchi wa Kenya apate zile unduma mlimwaindia. Ninashukuru sana kwa sababu ya Kindiki kuchaguliwa kama mmoja wetu. Ile kitu ningemuomba ni apime mdomo yake, asiwe mtu ya kuongea mingi kama mtangulizi wake. Siri ni kwamba ficha maneno, fanya kazi. Kifanya kazi itaonekana, lakini mambo mingi haitasaidia. Kwa hivyo yeye asiwe mtu ya mehemehe, awe ni mchapa kazi, kwa sababu hata mbeleni watu walikuwa kisema ile sauti yake ni sauti kidogo ya chini, ati hawezi kusema kitu kwa sababu tulikuwa na ndume anaguruma karibu Kenya yote. Na amefanya, na ninamuombea aendelee mzuri. Jambo ambalo tunaweza rifurahia ni ya kwamba maybe sasa mambo ya the temperatures za kisiasa zitaenda chini. Lakini zinaenda chini sisi wananchi wa kawaida tukiwa tunavuna nini? Tunataka president kutoka sasa onwards aanze kutafuta ile manifesto alizunguka Kenya mzima. Hapa kwetu alikuja pale Mountain Breeze akachukua maoni, embo hatujaona mambo yale tuliyompatia yakifanyika. Tunajua alipita kule Kisumu, Nairobi alifanya. We want to see the actual things happening. Kama tumeunganishwa na Kindiki upande huu, are we ready to lose the Kikuyu friends? Are we ready to lose the Kamba friends? Ni lazima tutafute mbinu ya kumpeleka Kindiki hapa Kikuyuni akubarike. Tutafute mbinu ya kupeleka Kindiki kule Ukambani akubarike. So that by the end of the day, tunaposema he is the senior most person kwa serikali hii, tuwe tunasema ni sisi sote. Sio sisi watu wa East na sio sisi watu wa West. Kwa hivyo, general mimi kile naweza uliza Kindiki kwa wakati huu ni ya make sure ya kwamba wale watu especially mwananchi wa kawaida yule anasikia hajatosheka, kwa sababu ukiona MPs saizi hawafiki ground ni kubaya sana, na akienda kufanya urafiki na ma MPs pekee ataanguka. Ni lazima arudi ground. We want to see meetings after meetings to make sure that the communities of Kikuyu, Embu, Meru, Kamba, sisi sote tunaletwa pamoja. Na tusisahau ya kwamba ni wakati huu tu politics iko pamoja. Tunapoenda kufikia pale mwisho, nyinyi mtajionea.
ODM haiwezi kubali kubebwa na UDA, UDA haiwezi kubali kubebwa na ODM. There will be new formations. Na hizo new formations we will be counted in kama tutaenda na force mzuri.